niaje, hapa ni Shad na mimi naitwa Mtru. Ukitaka kupata video zetu enda hapo kwenye Crazy Media, una subscribe, una share, una view, una like. Eh, ama niaje Shad? Kabisa, ni hapo unaweza nitalizita ama ukipenda Shalizabeth, ni hapo na mbogi yangu, asante niaje. Tuka msubscribe movie tusonge mbele pamoja. Alafu Insta unanipata kwa Beta Mtru. Ukikuja kwa FB Beta Mtru, WhatsApp pia unaweza like hapo picha zangu nini nini. Eh, si hapa ni MC Crazy Media, watu wake, mbogi yake, mase. Hapa ni Shad na Mtru, mase. Tunawakaribisha kwa MC Crazy Media, msubscribe. At least mwadview sapo, mview, like, adi mshare. Ama ni aje Shad, alafu na liacha mina ongea. Tutipu.